Wa. Tupo tayari. Tupo tayari kwa ku kwa kuondoa na kupoteza kabisa unyanyasaji wa watoto na waje wawe na maisha bora baadaye. Kesho yetu inatokana na leo. Na kukutambua hivyo tukaweza kuchukua hiyo kesho. Na tukaweza kuchukua neno kafe. Ni sehemu ambayo haihitaji urasimi aina yote. Kesho kafe ni mkusanyiko wa wadau mbalimbali wanakuja pamoja kwa ajili ya kusaidiana, kushauriana, kukumbushana na kuelimishana masuala mbalimbali yanayohusu watoto ili kuweza kutafuta ufumbuzi wa matatizo mbalimbali wanaokabiliana nao watoto katika jamii yetu ya Tanzania. Pengine unaweza kukuta ni watoto wanakuwa abused sexually, kwa hiyo tukija kwa pamoja tunaweza kuweka mawazo yetu kwa pamoja na kutafuta namna ya kupata utatuzi. Asante ni na shukuru, naomba mkae chini, shairi tusonge mbele na wote mnisikie. Atukuzwe Maulana kwa wema ulo mkuu, kutuwezesha kutana kesho kafe yetu kuu. Tulikuwa tujui mwafaka ni mda huu, kesho kafe ndio yetu, watoto tuwalindeni. Yapo mambo mengi wanaokabiliana nayo watoto, lakini wanashindwa kuyazungumza waziwazi. Sasa unapokuwa mdau, pengine mtoto anaweza katengeneza urafiki au tunasema ile working relationship na mtoto, na akaweza kukueleza kwa uwazi zaidi. Sasa tunapokutana wadau, tunajadili yale watoto ambao wanakuwa wanatuambia au pengine tumeyaona moja kwa moja. Tunakuwa kama sauti kwao, kuweza kuwasemea yale ambayo yanawakabili. Wanapata fursa kuzungumza, wanapata fursa kusikilizwa na hata kutekeleza mawazo yao. Tupate mtu mmoja tu ambaye atakuwa ataandika kile ambacho tutakijadili katika kila meza baadaye tutakapoenda kufanya majadiliano katika meza zetu. Oh, watoto wa Tanzania, ni taifa la kesho. We have an artist. We're honored to have an artist who's going to draw all of your ideas. Mzazi na mlezi, ni mimi na wewe, tuna jukumu kubwa, twende pamoja, tuwalinde na kuwalea watoto kwa faida ya kesho. Tuseme nao, tucheke nao, na hata pia tuimbe nao. Kesho kafe, kesho kafe, papa papa. Unapata uwanja mpana wa kuzungumza kile wanachoamini kwamba kinaweza kusaidia jamii katika mazingira yale ambayo wao kwa mitazamo yao wanaona ni sahihi. Hebu tuambie wewe kwa mtazamo wa kundi lenu. We found out that transport is one of the difficult challenges for a kid or a child in Arusha. Pia tumeona kuna zile lack of resources ya kuweza kuexpand social skills za mtoto. Kwa mfano ukiangalia hapa Arusha, hamna sehemu nyingi za watoto za kucheza. Kuelimisha jamii kuwa na mazingira salama kwa ajili ya ulinzi na maendeleo ya mtoto. Kunyanyasika kimwili kwa mfano, kutokana na kwamba sheria ya mtoto haizingatiwi ndani ya jamii, watoto hupigwa, kunyanyasika na watapata madhara makubwa kutokana na hali hii. Kupewa magari ya shule. Magari ya shule. Tuwe madarasa mazuri na tupate elimu bora na tuwe na vifaa vya kufundishia, madawati, chaki na maktaba. So we must have adequate recreation centers in Arusha. Most of the schools here in Arusha, they are privately owned and most of them are just in someone's house. So you'd find that there is no physical education because no one has an area where you can even have a football pitch. Or something that a child can learn that will push them ahead by God. It is our responsibility to pass those skills on. Whether there's an art center or whatever, we can do it as individuals.
So the wazee have to step up to the line and show these children by example. Yupo Sadala is our designer and artist. Yeye atakuja kutuonyesha mawazo yetu. Arusha ambayo tunahitaji sisi wana Kesho Cafe ni Arusha ambayo ina vivuko zaidi ya hivyo viwili ambavyo tunavyo. Tunasema watoto ni taifa la kesho. Kesho haiwezi kuwepo bila leo. Kwa hiyo leo tukiwekeza kwa watoto, wataweza kuwa viongozi wazuri, watakuwa wafanyakazi wazuri wa baadaye kwa nchi katika kuelekea maendeleo. Kwa upande wa elimu, kisiasa, kijamii, yote tutakuwa tumetoa hiyo fursa. Mimi nimekuja kwenye Kesho Cafe kwa sababu inahusiana na swala zima ya watoto, kuhusu unyanyasaji wa watoto. Napenda kuja Kesho Cafe kwa sababu ni nzuri, inafundisha na inaelimisha. Napenda kuja Cafe kwa sababu inaelimisha kuhusu kujua mambo kama haki zangu. We must do creative thinking to help our children. Kuna vitu ambavyo nilikuwa nahisi kama mtoto anyanyasiki, lakini Kesho Cafe imenifanya mimi niweze kujua kwamba vitu fulani mtoto akifanywa vinaweza kufanya kwamba ni unyanyasaji wa mtoto. Mtoto ni hazina. Na tunategemea kwamba baada ya muda huyu mtoto ndio atakuwa baba, huyu mtoto ndio atakuwa babu, na huyu mtoto ndio atakuwa mtu tunamtegemea kwa ushauri. Sasa tunamwandaaje katika hayo mazingira? Ndio maana Kesho Cafe inawaleta hao wadau ili tujue tunatengenezaje kesho nzuri ya mtoto. Inapaswa sisi wenyewe tutambue kwamba tulikuwa watoto. Je, tungeishi maisha wanaoishi hawa watoto sasa hivi, sisi tungekuwaje? Mimi na wewe, we are the agent of change. Ni chachu ya mabadiliko yoyote. Na tunaweza kujua tunahitaji kesho yetu iweje. Kwa hiyo ninakuomba uwe ni mama, baba, mtoto ama kijana. Ni wajibu wako sasa kuhakikisha kwamba unawekeza kwa mtoto. Awe ni wa kwako uliyemzaa ama sio wa kwako uliyemzaa, tunatengeneza taifa moja. Kwa hiyo kwa pamoja tuwekeze kwa huyu mtoto. Asante.